naamini tunakutana na timu ambayo iko vizuri. Cha muhimu si tunawaheshimu Azam, lakini naamini kila kitu kitamalizikia uwanjani, kwa sababu hautaki kuzungumza sana. Ukizungumza sana maana yake utatoa ladha ya mpira. Naamini uwanjani ndio kuna kitu kipo special kwa kila mtu kuonyesha kile kitu alichonacho. Azam ni mabingwa wa kihistoria katika mashindano haya na ni mara tano Shabiki. Unazungumziaje katika kwenda kupambana na mpinzani ambaye tayari Shabiki mara tano? Kwanza tunamheshimu kwa sababu sio timu ndogo, ni timu kubwa. Alafu cha pili ni kwamba na sisi pia tuna jambo ambalo tunaamini tunaweza kulifanya. Ndio maana nimesema tunangoja ifike kesho. Timu ambayo imejiandaa vizuri na mimi itawin mchezo wetu wa kesho. Ariana mko wapi kwa kwanza mara ya kwanza mnashiriki kombe la Mapinduzi alafu mmefikia hapo ya nusu fainali. Ari inapeleka wapi katika mchezo unaofuata wa nusu fainali? Kila mchezaji naamini ana yani kila mtu unavyokaribia mafanikio lazima uwe na hali ya kupambana ili ufanye vizuri. Sisi kama wachezaji naamini wachezaji wote wana hamu ya kufanya vizuri, alafu sio mara ya kwanza kucheza mashindano. Naamini tuna uwezo wa kupambana tukashinda mchezo wetu wa kesho. Okay, asante, thank you.